Unaangalia TOPLUS TV, kilele cha mafanikio. Mheshimiwa Rais, leo tuko hapa kwa ajili ya kushuhudia timu mpya inayokwenda kuongeza nguvu kwenye utendaji ndani ya serikali. Tunao waheshimiwa wakuu wa mikoa, lakini pia naibu katibu mkuu. Hii ni nyongeza ya timu ya utendaji ndani ya serikali. Mheshimiwa Rais, waapishwa leo wote hawa wana uzoefu mkubwa wa utendaji ndani ya serikali. Tunaamini kwamba sasa tunakwenda kuimarisha utendaji kama ambavyo pia na waziri wa nchi ofisi ya Rais Tamisemi ameeleza. Mheshimiwa Rais, malengo yako bado mazuri, na tunapokupongeza hapa kwa kuendelea kuimarisha timu, tunaamini pia utakapopata nafasi utatoa maelekezo na miongozo ya nini sasa tunatakiwa kufanya, hasa katika kipindi hiki tunachoendelea kukamilisha utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mimi pamoja na watendaji wenzangu ndani ya serikali, mawaziri wako hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa hapa wako, lakini pia makatibu tawala wa mikoa, tuko tayari kupokea maelekezo ya namna nzuri ya kwenda kufanya kazi kwenye serikali. Na maelekezo haya pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa wapya ambao pia wanaenda kuanza majukumu yao kwenye ofisi zao, tutashirikiana pamoja katika kusimamia yale yote ambayo tunatakiwa tuyafanye sasa kutokana na miongozo yako. Unaangalia TOPLUS TV, kilele cha mafanikio.